content creation is on the rise, and we are the Game Changers. And Game Changers, in what ways, you may ask? We bring you entertainment, belly laughter, and positive vibes. Tawajulisha yaliyojiri, yanayojiri, na yatakayojiri. Usibanduke. Na si hayo tu, jamvi tutatandika, mapotopoto tayapika, na uhondo wote tutawapasha. Join us on this journey ya Masafa marefu.